maombi sio kitu kigeni kwenu na sio mara ya kwanza kuyasikia na sio mara ya kwanza kuomba na sio mara ya kwanza kuombewa. Lakini tunapozungumza habari ya maombi, kuna vile tunategemea kuona hali yetu ikibadilika baada ya maombi. Na mara nyingi tunapoomba tunakuta hali yetu haibadiliki, inakaa vile vile. Wakati mwingine unakaa unachiuliza, ni kuomba si kuomba, au ni vile sijui kuomba, au ni Mungu hakunisikia, au si kuumbwa nisikilizwe. Unakuwa na maswali mengi, ama ugonjwa huu ama shida yangu hii sio ya maombi, inaweza ikatatuliwa na kitu kingine. Naomba kuanzia kusema kwamba hakuna kitu ambacho maombi hayawezi kusuluhisha. Hapo ndio ninaanzia, na unisikilize kwa makini. Maombi yana uwezo wa kufanya mambo yote, kwa sababu ni kupitia kwa maombi tu mambo tunayoyategemea yanabadilishwa. Ni kupitia kwa maombi. Na shida ambayo inatokea inafanya watu wengine hawajipigi maombi. Wanajua maombi ni nini, lakini hawajui namna ya kuomba. Wanafunzi wa Yesu, nakumbuka walimwambia Yesu kwamba Yohana alifundisha wanafunzi wake kuomba, na sisi tufundishe namna ya kuomba. Akawaambia, mnapoomba msikue kama makafiri wanaokwenda na kusimama kwa barabara na kuongea mambo mengi, wakidhani katika mambo hayo mengi Mungu atawasikia. Lakini akawaambia, unapoomba ingia kwa nyumba yako ufunge, uongee na Baba yako asiyeonekana, na atakujibu kwa wazi. Akiendelea kusema, naendelea kusoma hapo, akawaambia, lakini mtakapoomba pia mseme haya: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike, mapenzi yako yafanyike duniani kama yalivyo mbinguni. Hayo mnayajua. Kwa hiyo kitu ambacho wanafunzi walikuwa wanatafuta ni kufundishwa namna ya kuomba. Kwa hiyo kuna njia unaweza ukaomba usipokee, na kuna njia unaweza ukaomba ukapokea. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 3, inasema muombapo amupati kwa kuwa mnaomba vibaya. Kwa hiyo namna ya kuomba ni muhimu kwa kila mtu ambaye anataka matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anataka kuona matokeo, namna ya kuomba ni muhimu. Nasema muombapo amupati kwa kuwa mnaomba vibaya. Sasa swali unafaa kujiuliza, unafaa kuomba aje? Ukishagundua kwamba kuna kuomba vibaya na kuna kuomba vizuri, ni muhimu uelewe kwamba ukiomba vizuri unapata, ukiomba vibaya haupati. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapoomba vizuri, kawaida maombi yako yanasikilizwa. Ukiomba vibaya hayasikilizwi. Unapoomba vizuri maombi yako yanasikilizwa. Ukiomba vibaya hayasikilizwi. Ndio maana unafaa kuelewa kwamba sio kila maombi Mungu anasikia. Biblia inasema tunapoomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye hutusikia. Yohana wa kwanza 5:14. Tunapoomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye hutusikia. Na kama twajua ametusikia, pia twajua tulichomuomba tumepata. Kwa hiyo kuna hiyo style ya kuomba. Na kuomba vizuri ndiko kunafanya mtu anasikilizwa. Na kuomba vibaya ndiko ufanya mtu asisikilizwe. Imesema Yohana wa kwanza 5:14. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tume kwamba kuna aina mbili za maombi. Kuna maombi ya kuombewa na kuna maombi ya kuchiombea. Na wengi mliokuja hapa mchana wa leo mmeshafanya maombi ya kibinafsi. Mumechiombea, si ni kweli? Ni matokeo amjaona. Ndio maana imekulazimu uende uombewe, labda kama mambo yatabadilika.
Maombi yote aina mbili bado yanataka kitu fulani kwako. Ninakubali kuna maombi aina mbili kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13 hadi 15 inafundisha kwamba kama mtu ako na shida aombe, na kama ako na ugonjwa aombewe. Hivyo ndivyo inasema, inasema kama una shida uombe. Kama kuna mgonjwa miongoni mwenu na aite wasee wa kanisa watakao muombea kwa jina la Bwana na kumpaka mafuta. Kwa hiyo kuna kuomba na kuna kuombewa. Lakini maombi hayo yote aina mbili yana bado yanahitaji kitu kutoka kwako. Yanahitaji imani kutoka kwako. Ndio maana nasema 15 kwamba ombi lifanywalo kwa imani litamponya mgonjwa. Na iwapo alikosea atasamehewa. Nikiwa nimesema kwamba kuna maombi aina mbili, pia ngoja niseme kwamba katika maombi hayo aina mbili, lakini pia yanatofautiana. Kuna maombi yaliyo na nguvu na kuna yale hayana nguvu. Yakobo 5:16. Maombi yaliyo na nguvu kwa kulingana na Biblia yanafanya miujiza. Maombi ambayo hayana nguvu hayafanyi chochote. Lakini maombi yaliyo na nguvu yanatoka wapi? Biblia inasema yanatoka kwa mtu mwenye haki. Yanatoka kwa mtu mwenye haki. Maombi yaliyo na nguvu yanatoka kwa mtu mwenye haki au mtu mtakatifu. Inasema a prayer of a righteous man is powerful and effective. Kwa hiyo ombi la mwenye haki lina nguvu na linafaa. Aseke gusio kwa sababu kwa mwenye boronge okore ne chinguru na ende kwa rama nene. No kubu nyabiberende. Iko koroko kaechia aso mwesipanya saa. Asa unasikia mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia mambo haya yote unaweza ukakichasia mwenyewe ni kwa nini maombi yako hayachipiwi. Ama unahitaji nabii akuone. Akero wake sababu toro je sababu chokerete. Hello. Aina kiweta manganai. Ngaji weta network yae kubwatera. Ikero na bunguta ka komenya usinya sa aku weto sta ku weti. Okubwata ikero la kirikia na ali atagete oligere liwo ikara ni ngwana. Tako igu tikandikio mtu basikaine. Ni rahisi kujua. Sio kwamba ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kitu muhimu kutoka kwa kwa mmoja Mungu anataka hata kutoka kwangu ni imani. Kwa sababu imani ikikosekana hata ukiomba kwa njia gani hautapata. Biblia inasema Yakobo 1:6, yeyote anayeomba na awe na imani. Maana asiwe na mashaka. Maana mtu yule aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari yanayoberekwa hapa na pale. Na inasema mtu huyo asifikirie ya kwamba atapata chochote kwa Mungu. Yakobo 1:6-7. Kwa hiyo kuna watu wataomba lakini hawapati chochote kwa Mungu. Na kuna wengine wanaomba wanapata kila kitu. Biblia inasema Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Lakini ugundua kuna wengine wanaomba hawapewi. Kwa sababu wanaomba vibaya. Na mimi nimekuwa nikikufundisha namna ya kuomba vizuri. Kwa hiyo hata baada ya kukuombea una uhuru wa kwenda nyumbani uombe vizuri. Mimi siombewi. Lakini ninapoomba ninapata. Wewe unaomba au hujapata. Lakini unaweza ukaamua kufanya nini? Upata. Hasa mmeamua namna gani? Amen. Kuomba kupata chanzo chake ni kupata formula iko correct. Na ndio hii nimekuwa nikikupatia formula ambayo ni correct. Ukitumia formula tofauti hautapata jibu sahihi. Kwa hiyo hata katika huduma ya uombezi kupata formula kamili ni muhimu. Ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia neighbor formula. Mwangalie kwa moja mwambie kumbe kuna kuanga na formula. Hello. Kumbe kuna kuanga na formula. Na vile nimeangalia mzee hapa baba yangu, nakumbuka nimeona mzee mwingine aliyekuja kama huyu, aliyekuwa na kansa, nafikiri wengine mnamkumbuka. Hivi ndivyo alivyokuja mzee Masese zamani, Naftali. Na mipira, lakini yeye alikuwa na nguvu ya hospitali ya Kristo Mariani. Na aliamini si ati Pastor Morwabe ni hatari sana. Kama hauna imani hata nikiruka ni bure.
Aliamini nikamwambia nenda kwa hospitali wakakutoa mipira, Yesu amekuponya. Na siku hiyo ndio aliponywa, wakatuma report kemri ikakuta negative. Paka leo sijui ni ile yuko hapa leo, lakini paka leo yuko hapa ni mzee wetu, tunaruka pamoja. Kwa hiyo ugonjwa sio kifo, ni opportunity ya Mungu kuonyesha nguvu yake. Amen. Najua kuna magonjwa ukimuuliza Mungu anakuambia ugonjwa huu si wa mauti, ni kwa utukufu wa Mungu. Siku zote za maisha yenu muelewe kwamba matatizo sio kama ni shida, ni opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kwa hiyo kitu ninataka kwenu ni imani, na iwe imani ya kutosha. Maana Mungu uyafanya mambo sawa sawa na kiwango chako cha imani. Mathayo 9:29. Anasema may it be done according to your faith. Na ifanyike sawa sawa na kiwango chako cha imani. Na imani uja kwa kusikia. Ndio maana nawaongelesha, ningekuwa nimewaombea. Na mwisho kabisa nikimalizia, popote mtakapokwenda kuombewa, iwe ni huku au kwingineko, muhusishe imani, msihusishe pesa. Usiwahi toa pesa kwa kuombewa, maana utaumia zaidi na utakuwa maskini zaidi. Mungu hataki pesa itoke kwa maombi. Kitu Mungu anataka uwasilishe ni imani. Ndio maana nakataa, anasema wagonjwa muwaponye, walio na ukoma muwatakaze, wafu muwafufue, walio pagawa na pepo muwakomboe. Mmepewa bure, nanyi mpeeni bure. Mathayo 10:8. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Nimeona mzee huyu amefurahi sana. Ni kweli, ni Biblia. Unajua mzee wangu, watu wanapotea kwa sababu hawajui Biblia. Biblia yenyewe inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa ufahamu. Hosea 4:6. Hapo ndio kuna shida. Ukipokea ufahamu na formula, utaishi kama mimi. Hakuna kuugua, hakuna kulemewa, hakuna kila kitu ni hakuna. Yesu tu ndiye hako. Hakuna kurogwa, unarogwa au rogeki, unajua wanacharibu uko hapo. Tu utakuwa tu ile unataka kufanya ndio inafanyika. Ile ufanyi ndio ifanyike. Lakini sasa mkiwa na mna hii Biblia iko wazi lakini haujui formula, utaumia. Utaumia. Hiyo Biblia ndio. Hata ukitaka kuwa na imani kubwa, kwa sababu mahali hakuna imani, Mungu afanye chochote. Hata miujiza haifanyiki. Ni kwa mujibu wa Biblia, Marko 6:5, haifanyiki. Lakini kukiwa na imani, mambo yote yanafanyika. Biblia inafundisha, if only you can believe, all things are possible. Kama unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana. Kama unaweza kuamini, hata hii mapepo inawasumbua, mara mnaota ndoto za watu wamekufa, mambo hayasongi, mara mnaota hivi, hayo mambo yote ni shetani. Ndiyo maroho, sile Paulo alimwambia Timotheo, ucharibu kila roho. Kwa hiyo maroho ni wengi, lakini yule roho anafaa kuondolewa yako ni Roho Mtakatifu. Au maroho wengine wanafaa kuondolewa. You are supposed to test every spirit. Kama ni roho ya umaskini uijue. Kama ni roho ya magonjwa uijue. Kama ni roho ya kifo uijue. Najua kuna maboma na familia za watu wengine hawawezi kufika hata 45. Wakifika wanakufa. Kila wakati wako kwenye mazishi. Wakifika 45 mtu anaenda. Ikifika umri fulani watu wameanza kuugua. Kwa sababu kuna roho inayotawala pale. Paulo akamwambia Timotheo, test every spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ukichunguza sile maroho, kama zingine ambazo zinapandwa, unajua Yesu ni mpanzi mwema, anapanda mchana, lakini adui anakuja usiku na anapanda magogo. Wakati umerara ndio unakuta unaota mambo mengine ya ajabu. Ukiota nyoka, hiyo ni magonjwa. Ukiota vifo, watu wamekufa, wewe mwenyewe umekufa, unaota maajali, hakuna mahali utasonga kwa hii maisha. Hata ukijaribu kunoma tafari uchenge, utaweka hapo chini na itakaa hapo, hakuna kuchenga. Hata wachawi wanapata opportunity. Yema kwa gharama tabali, amire chie nguno ara. Biko gendongia kegoshuka. Ni maroho za limitation. Sinafruga hata familia, sinafruga ndoa. Wewe umeolewa, unakuta unaota umerala na mwanamke tofauti, mwanaume tofauti. Ni maroho. Ni maroho. Na unahitaji Roho Mtakatifu ndio ufanye nini? Uchunguze na kujua. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Wangapi mnataka kuishi maisha mazuri na maombi, ukiomba unajua unachipiwa? Pia umwalike Roho Mtakatifu kwenye maisha yako.
Kwa sababu roho ni muhimu. Hata kama tunaomba wengine, sisi tunajulikana kama waombezi. Sisi sio hatari kuliko Roho Mtakatifu. Biblia inasema hata tunapoomba hatujui namna ya kuomba, hata hatujui tunachotaka. Lakini Roho Mtakatifu utuombea kwa chinzi maneno hayawezi. Warumi 8:26. Na ukisoma mstari wa 28 inasema Roho ndiye anayewaombea watakatifu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen. Nani ako na swali? Tumemaliza kipindi. Nataka niwaombe. Mimi nimeagizwa na Mungu kuwaombea kwa kuwawekea mkono. Hallelujah. Yaani ninyi mmechoka kuniliko, ni kama mmefanya kazi nzito kuniliko. Mimi nimehubiri hapa tangu saa moja na bado ninaendelea. Naangalia vile mnakaa. Relax. Hello. Sina mambo mengi, nilikuwa nawaelekeza kwenye Biblia ili maana kitu mnataka ni maombi. Na hicho mnachotaka hata nyinyi mnaweza kufanya. Haikuandikwa mahali kwamba Pastor Morwabe tu ndiye ataomba. Imeandikwa kwa Biblia kitabu cha Luka 18 kwamba watu waombe bila kukoma. Sio Pastor Morwabe aombe na waombe bila kuacha. Hata wewe unaweza kumwambia mchawi kwa jina la Yesu. Sambaratika. Na hata sambaratika. Utagundua authority. Jina la Yesu ambalo mimi ninatumia ndio hata wewe unatumia. Ni jina lile lile. Hatuna majina mawili. Biblia inasema hilo ndilo jina duniani na mbinguni tulilopewa lililo na nguvu. Sio jina la Pastor Morwabe, sio jina la mama yako mkubwa, hapana. Ni jina la nani? La Yesu. Ndilo peke yake. Amen. Kwa hiyo hilo jina unaweza ukalitumia, lakini kwanza uundue siri. Wewe unaweza ukasema jina la Yesu, ni jina la Yesu tu, na mimi niseme, na matokeo ndio yatatuonyesha ni nani amesema kutoka ndani, nani amesema kutoka kwa mdomo. Halo? Kwa hiyo watu wengine wanasema oh, jina la Yesu liko na nguvu. Sio jina la Yesu liko na nguvu. Nguvu ya jina la Yesu iko kwa mwenye kulisema. There is no power in the name of Jesus. Wewe unajua mchawi anaweza kuja kwenu in Jesus name agonge zaidi. Nem agonge mpaka ujifiche chini ya kitanda. Lakini mimi aki hata tukikutana kwa njia, hata kabla sijasema, ataanza kwenda opposite direction. Atasema omuntu oli omuboyo. Haleluya. Jina ni lile lile. Unaweza ukamwombea mtoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na asipone. Umlete kwangu, niseme kwa jina la Yesu na apone saa hiyo hiyo. Jina ni lile lile. Maneno ni yale yale, lakini watu ndio tofauti. Mmoja amesema kutoka kwa moyo wake, maana moyo ndio upepa mamlaka. Moyo ndio upepa imani. Na kama moyo umepepa imani, unaweza ukasema. Biblia inasema kwenye Warumi 10 mstari wa 8, imani iko kwa moyo wako na kwa kinywa chako. Na kwa hiyo kama iko kwa moyo wako, unaweza ukasema. Mathayo 21:21 inasema kama mna imani ndani yenu, mtasema mlima ama, na mlima utafanya nini? Utahama. Na kama ndani kuko empty, utasema kwa kinywa na matokeo ni empty. Ina area tofauti kati ya ona nje. Tani nabono mna ndegi ya tamono ne. Ne Morwabe yani. Morwabe na mokongu sana. Oyo, no anaye na mokongu ole, imere busa. Ote manyeti. Ono nje ngoja komenya sa ino kero mutrapa sa pera nasa liya paro kege. Nje ne watchman. Hallelujah. Hiyo ndio kazi nilipewa. Sikupewa kazi ya kuzunguka kwa miche ya watu. Nilipewa kazi ya kuambukisha mamlaka ya wokovu. Hallelujah. Haya maneno ambayo nimewaambia leo, mkienda kuyaapply ndio mtaona matokeo. Hata mimi ni hilo jina tu. Hakuna jina ambalo tulipewa duniani na mbinguni ambalo kwalo tunaokolewa isipokuwa jina la nani? La Yesu. Mungu awabariki sana, na neema ya Kristo iwe juu yenu sasa na hata milele, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.